mpaka leo. Jibu langu ni kila siku wewe unanichukua jibu lenyewe kwa mtaki. Mimi najibu. Kwa kwanza mimi nimekuja huko nilipotoka mpaka nimekufuata hapa. Afu mwisho siku na kuelezea zangu na mwakuzituka kama hivyo nafikiri mimi najishughulia hapa. Sina mnaongea gaivyo hivyo. Mshapa tu mara moja kama sio nyimbo. Jawe mafuta. Mimi sio mtu wa hivyo. Niweze kwambia kweli. Sio kama. Niweza kwambia na wapo fanya na kwa tamu deweki. Fanya yeye bwana wewe wewe sikia huyu nani wewe niambie huyu nani huyu anamitege mama vitengi kwa pale alikuwa anamlizia nimletee valangi gani usinizalilishe kisa bwanako kafiki kwa hiyo umesikia usiwe na sauti pia ni mwenyewe unisumbui unaambia chochote kivovote vile unavyotaka wewe barini wewe utamkomesha au ndatoa bastola yangu mimi hapa mimi ndo napenda hivyo ndatoa bastola yangu mimi hapa nini nini bastola sema demo hem chekecha basi ukia katika maisha yangu yote bana Hem tuondoke bwana unakuwa unaongea na watu. Fanya watu wewe. Utachomwa bastola yangu wewe? Bastola nini? Ushapigwa na hizo bastola paka tumeona bastola zenyewe maji sasa hivi kama maji maji. Wewe nani? Ngoja kwanza ngoja. Sema ile mtikia hivi. Bana, ndio mwenye na hasira. Kisi hapo, yeye amekukisi. Bana futa tu. Ameniogopa. Mimi nakwambia wewe ningempasua mimi leo yule, ningempasua. Wewe tulia. Ningempasua kabisa. Twende basi.